Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Mmoja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakihojiwa sana ni juu ya Marekani kuzitaka nchi wanachama wa NATO kuongeza bajeti yao kufikia 5% kama ambavyo rais wa Marekani Bwana Donald Trump alitangaza. Lakini kwa nini Marekani inafuatilia suala la kuongeza bajeti ya kijeshi kwa wanachama wa NATO? Marco Rubio, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, amesema kufikia mkutano wa kilele wa NATO wa mwezi Juni mwaka huu, nchi zote wanachama wa muungano huo wa kijeshi zinapaswa ziwe zimekubaliana kutenga 5% ya pato lao la ndani kwa ajili ya ulinzi katika kipindi cha muongo mmoja ujao. Marekani imezitaka nchi nyingi wanachama wa NATO kutia saini mikataba mipya ya kujitolea kutuma fedha zaidi kabla ya mkutano wa Juni mjini The Hague. Takribani wakuu 45 wa nchi na serikali akiwemo rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wengine wa Ulaya pamoja na mawaziri 90 wa mambo ya kigeni wa ulinzi watashiriki katika mkutano wa NATO mwezi ujao. Kwa mujibu wa maafisa wa Uholanzi, mkutano huu ndio utakaokuwa mkutano mkubwa zaidi kuwahi kufanyika nchini humo baada ya kumalizika kipindi cha Jens Stoltenberg aliyekuwa katibu mkuu wa NATO. Huu utakuwa mkutano wa kwanza wa NATO chini ya uongozi wa Mark Rutte, waziri wa zamani wa Uholanzi. Ushahidi unaonyesha kuwa Donald Trump ameweza kuzilazimisha nchi wanachama wa NATO kukubali kutenga 5% ya pato lao la ndani kwa ajili ya masuala ya kijeshi na ulinzi kupitia mashinikizo ya pande zote, na kwa kuwatisha wanachama wa NATO kwamba Marekani ingechukua uamuzi wa kujiondoa katika muungano huo wa kijeshi na pia kusimamisha uungaji wake mkono wa usalama kwa Ulaya kama haingekubali matakwa ya Washington. Trump anaamini kwamba kuongezwa bajeti hiyo kutapunguza pakubwa gharama ambazo Marekani huzitumia kwa ajili ya shughuli za NATO na uwepo wa majeshi ya Marekani barani Ulaya. Ingawa NATO inaongozwa na Marekani, inaonekana kuwa mshikamano wa kijeshi, lakini kisiasa kuna dalili zinaonyesha kuwepo tofauti kubwa miongoni mwa wanachama wake. Wachambuzi wa mambo wanaamini kuwa tofauti hizi zinasababishwa na utegemezi wa jadi wa Ulaya kwa Marekani katika kulilinda bara hilo na kukataa Trump kuendeleza suala hilo, na wakati huo huo kutoweza kwa nchi za Ulaya kupitisha mkakati mmoja huru kuhusiana na Russia pamoja na vita vya Ukraine. Wataalamu wanaamini kuwa tofauti zilizopo pamoja na maslahi na vipaumbele tofauti vya Ulaya na Marekani ni baadhi ya mambo ambayo yamefanya mustakabali wa ushirikiano katika mfumo wa NATO ukabiliwe na wasiwasi mkubwa. Tofauti hizi zinathibitisha wazi kwamba Ulaya, ambayo inaitegemea pakubwa Marekani katika kudhamini usalama wake, inaingia katika hatua mpya ya mzozo wa kisiasa na kimkakati na Washington, hali ambayo inaweza kuibua changamoto kubwa kwa mshikamano wa ndani ya NATO. Wakati huo huo, kutokana na kuongezeka pengo katika mahusiano ya pande mbili za bahari ya Atlantic, hasa baada ya Trump kuanzisha tena vita vya ushuru na Ulaya kutuhumiwa kuwa inatumia vibaya Marekani na kutokubaliana wazi na Washington kuhusu jinsi ya kukabiliana na Russia na kuhitimisha vita vya Ukraine, Ulaya sasa inatafuta faida zaidi na njia za kujimarisha ulinzi wake yenyewe kuliko wakati mwingine wowote. Kadhalika, moja kati ya mambo ambayo Marekani inaitazama ni kwamba nchi wanachama wengi wa NATO wamekuwa si wachangiaji katika bajeti zao za ulinzi, hasa katika NATO, lakini Marekani kwa muda mrefu imejitoa katika kuhakikisha inayalinda mataifa ya NATO. Kadhalika, moja kati ya jambo muhimu ambalo wakati huu wengi wamelitazama ni baada ya kutokea kwa vita vya Ukraine, ambapo kumekuwa na dhana kwamba huenda Urusi kashambulia taifa lolote la NATO miongoni mwa wanachama wake, na hivyo kama mataifa hayo yatakuwa na nguvu kubwa, basi Marekani itapunguza nguvu yake ya usaidizi. Wachambuzi wa mambo wanasema zaidi kwamba moja kati ya jambo kubwa ambalo rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump anazingatia ni kuhakikisha Marekani inakuwa na uchumi mkubwa ambao unaweza ukatatua baadhi ya mambo ndani ya taifa hilo kuliko kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kusaidia nchi wanachama wa NATO au kujitolea kwa kiasi kikubwa katika operation mbalimbali ambazo zinafanywa na taifa hilo la Marekani ama na NATO kwa ujumla, ambapo Marekani ndio ambayo inajiweka kipaumbele kwa sababu ndio inaiongoza muungano huo. Na hivyo wakati huu Donald Trump hataki Marekani ishikilie NATO, isipokuwa tu kila mwanachama wa NATO atoe kwa usawa. Ndicho anachokitaka rais wa Marekani Donald Trump.
Hata hivyo, suala la kuongeza matumizi ya kijeshi katika nchi za Ulaya limepingwa vikali na wakosoaji, hasa wa mrengo wa kushoto, ambao wanahoji kuwa kuongeza uwekezaji wa kijeshi kunaweza kudhuru ustawi wa watu wa nchi hizo. Hili lina ukweli wa aina fulani, hasa ikitiliwa maanani hali ya nchi kama Uswidi ambapo hali ya ustawi inatawala. Kuhusiana na hili, baadhi ya wachambuzi wanaonya kuwa kutangulizwa masuala ya ulinzi na kijeshi kunaweza kupunguza matumizi na mipango ya kijamii, na hivyo kuongeza ushawishi na nguvu za wanasiasa, harakati na vyama vya siasa kali barani Ulaya. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein.